Okay. Oh, the shower go there. Sit down. Sit down. Oh, maybe like one. You say. Okay, seems easy. Okay, cool is a swali. Miku na hii time. Umai pigwa bari na mwalimu. Ajena kuuliza swali umechanganikiwa. Kuna time nimepigwa bari na diritu. Ala wakaniuliza. Who do you think you are? Like, sati ilichanganikiwa na uliza, who do you think you are? Na mimi mwangalia tu. Alafu, mi kuna kishuhuni sumbua. Despite the fact, mi ufanya physics. Si ati naringa, nafanya ka physics. Nili drop bio, but kuna kitu moja sitaielewa. Umai chuniza, ukizima stima, giza uenda wapi? Ah, niko serious, umai chuniza hivo. Ukizima stima, giza uenda. DJ tulia. Ukiasha stima, ukiasha stima, light kutoka kwa stima, sindo? Alafu, ukizima stima, light inarudi ndani ya bulb, sindo? Saa giza iwenda. Giza iwenda. Misi eleu, au nani fiziki taneza nielezea. Okay, ba sawa, sawa. Kuna hii siku, ilikuwa Thursday, ilikuwa sharp like daily. Then, si tumeenda class, ilikuwa lesson ya mwisho. Nimetumia daru. Then mtu wa sheria amekaa, ameongea, ameongea. Hakuna mtu ana concentrate, kila mtu tu asikia kulala. Then, wote upenda class yetu, mkaa imechangamka. Akaamua kuuliza mzee swali. Akauliza, how many men did Jesus feed? Ah, kila mtu akasema, acha kutupima. Sio swali gani? Then kuna kiboi kimoja kiuka hapo mbele. Kiinua mkono. Kiinua mkono. Akasema aje, 5,000 men. Si akasema klabu yenu wa boy. Kwa klabu. Si alikuwa amepromise kitu moja. Mwenye atapata hiyo swali, anamjenga tenje yake. Si akaingia kwa siku kwa mshuko wake akapatia hiyo boy usiwa. Then huyo mmoja akaambia aje huyo student. Niulize swali moja. Azim niulize swali yoyote. Kuswa 5,000 men. Nikishindwa, enda na simu yangu. So, hiki kiboi kikafikiria, tena kuuliza mudi. Chaka, can you name the 5,000 men? Name on the shape of Peter, thank you. MC.